unaitwa nani? Naitwa Sofia. Umependeza sana. Asante. Sasa mimi kwa singo yani sina mtu na nimekuona umependeza sana nikauliza vipi uko na mtu? Sina mtu atina na wanafunzi. Mimi tokea ni hapa bana. Kwa nani leo kwa wangu? Nitaki mambo yako kusikia. Mtu mwenye bado ni mdogo, usitoshe. Mamangu alinikataza vitu hivi. Sijali, mimi nitakulea. Basta. Nasa subiri, nasa subiri. Niko hapa dada yenu yakatiwa kule chini. Ana, nendeni mtamuona. Sai sai, sai ta. Uko hapo chini hapo? Eh, atakufikia. Ah, maisee. Yaani bonge la mtoto ananikataa. Kwani hivi nani aliniroga lakini? Sema si kurogwa lakini mimi kutotia bidii. Nafikiri mbinu ya kiela itafaulu. Hakuna mtu ashikwa na pesa na akakosa kitu. Itafaulu. Ah. Sophie. Wewe tena? Ndiyo. Tuko tulia hapa kwa mzungumzo maalum kidogo. Tukako kwema. Kwema sijui. Ah, mimi niko bweri wa afya. Sasa kama vile nilikuwa nimekuelezea kutoka kitambo, nilikuwa nimetokea kukupenda alafu kaniambia uko shuleni na wazazi wako hawapendi zile maneno. Lakini mimi nilikuwa na deal hapa. Uhusiano tufanye kama siri. Alafu tukishaufanya kama siri, mimi ni mtu na hela zangu. Nitakuwa na kufinance wakati uko shuleni. Alafu baadaye ukishakuwa mtu mzima basi pale tunaenda tufichue siri yetu, tuambie wazazi wako kwamba tunatokea kupendana, tutaka tuoane, kitu kama zile. Baba yasema tufanye kama siri. Duniani hakuna siri. Hata ukafanya siri, waweza kujua hivyo hivyo. Siri inadumu lakini haidumu kwa muda mrefu. Ndio maana nakwambia tukishaifanya sahi kama siri, kitambo sisi wenyewe ndo tutakuja kuifichua na itakuwa na madhara yote yale. Wewe mimi mwenyewe sija kubaliana na maneno yako. Siko tayari na hayo maneno. Kwani usipendi vitu kama hivyo kabisa. Sema hivyo. Wajua nyinyi madada ni wale mnasema hivyo, baadaye mnakuja mnakosa mtu maalum kama mimi, mwenye hela kama mimi. Sawa. Sasa za kwa. Kwani huyu jamaa hii ni bahati ambayo imekujia. Mungu ame. Mama akatia kweli dadai. Dada. Ni madogo mnaongea kama nani amuimuizi? Wewe nyamaza. Akuuliza. Wewe. Wewe. Wajua mimi mtani ndio sitaki kabisa. Ukimwongelesha dada yetu faiko. Wajua mimi hapa mtani mimi ni nani? Sano kama nani atakaa. Siharibu wakati na nini? Siharibu wakati.